Naam, kabisa. Ndo kufika sasa, mpenzi mtazamaji, kama jinsi tulivyokuahidi kuwa kwenye studio zetu hapa tuna mgeni wa aina yake. Mgeni anayefika kwenye studio zetu leo kwenye kitengo cha TBT anafahamika si mwingine bali ni Brian almaarufu kwa jina lake la kimziki Brax. Brax mwenyewe pale. Jamani, muziki huu wajua muziki ni safari milia. Kabisa. Huwa nakwambia kila siku muziki ni safari. Kwa hivyo hapa tukiwa na musician wetu kabisa ambaye tunampenda, tumemuona wimbo wake huo, nilikuwa kidogo namuuliza maana yake nini? Maana ina beat tamu kweli. Ina beat zaina yake. Atakuwa basi anatujuza mpenzi mtazamaji kwa mdoso kwa mrefu kuhusiana na aina ya mziki wake na vile vile safari yake kimziki je ni gani kwenye TBT. Haya, karibu. Nashukuru. Karibu Brax. Nashukuru. Hapa tumejawa tu na furaha, ama vipi watare? Ndio hivyo. Na mimi ukiniangalia hivi na wakawaka tu. Kabisa. So jina la kimziki unalofahamika nalo ukiwa kwenye stage pale ukichapa kazi zako ni Brax. Yeah, ni Brax. Lakini jina sasa lile kwenye ID, sasa zile unaulizwa na NTSA officer, vipi boss? Okay. Hayo majina tunaita majina ya ID ni Brian Onsomu. Alafu sasa ya kutafuta unga ni Brax. Hey, kutafuta unga. Safi kabisa. Na ni nini hiyo ambayo ilikufanya kwamba ukachagua ni Brax? Brax yenyewe ilitoka wapi? Maana wengine huwa wanatuambia visa. Wengine wanatuambia sijui natoka mahali kunaitwa hivi, mamangu aitwa hivi, kwa hivyo nikachanganya silabi zote nikajiita hivi. Sasa kisa chako ni kipi kutokana yani na jina lako? Alafu utashikia mike kidogo tu vizuri. Okay. Brax ni short form ya Brian. Okay. Yeah. Si Brian, nasi Brian. Yeah. Watari au majina umezoea kusikia tafadhali sasa. Yes, kia mba ito Brax. Brian. Naam, kabisa. Kama kawaida, unajua kila mtu angependa tukujua safari yako kimziki ilianzia wapi. Na kwa nini ukaamua ni mziki jamani? Mbona uliamka leo ni mziki? Mbona si spoken word? Mbona si shughuli nyingine lakini mziki? Mziki, nimekuwa passionate sana na mziki. Ever since I was, tasema nikiwa hata, siji nitasema, nikiwa bado tumboni ama siji nitasema ni. Lakini mziki, nakumbuka tangu nizaliwe, nimekuwa nikipenda sana mziki. Hata nikiwa kwenye class 2, 3, tulikuwa tunangangania radio na babangu. Tunangangania sana. So, nilipofika class 5, 6, nilikaingia kwenye school choir, kwa primary kule. Then nikaingia secondary. Then hapo sasa ndio nilianza kujifunza kuandika andika kidogo. Na yeah. And that was it. Safari nzuri hiyo ambayo tumeisikia, ni kisa cha kufurahisha. Maana wengi wajua mziki uanzia mbali. Na ndio maana umefika mpaka mahali ambapo ulipo. Lakini kidogo nikikutazama naona fashion pia haijakukataa. Pia wewe umeikubali kivyake. Yani secret ya how you dress. What is that thing that inspires your dressing? Ni nini ambacho unakitazamia sana unapokuwa ukivalia mavazi yako? Mostly nasema ni naangalia kenye other people are doing, as in watu wenye wako kwa limelight, naangalia the updates kenye kiko new in the market, so pia mimi najaribu ku keep up, natafuta cha kuvaa. Na utukelezea hivi sasa. Nakwambia milia hapa. Wengine hapo tukivalia hata tujui tutavalia nini. Wengine hapo they have something. They have a story behind it. Which is totally amazing. Basi tukie na moja kwa moja. Aina ya mziki wako hapa nikiangalia ni aina ya mziki gani? Aina ya mziki wangu naweza sema nafanya R&B na Afrobeat. Na Afrobeat. Okay. Yeah. Amazing. Aha. Kwa hivyo kicheza pale na maneno kidogo. So by R&B, maybe out there watu wangekuwa wangependa kujua aina gani, na je ukizungumzia kuhusiana na Afrobeat. Kwa dokeleze tu wale ambao wasioelewa. Okay, R&B inamaanisha rhythm and blues. So ni ule mziki wa kubembeleza yani. Kimbia msichana unambembeleza kidogo. Kabisa. Yeah. Ambapo ndo shughuli ya wasichana wengi kule nyumbani ama kule nje kwa jamii. Ukitaka kumpembeje jamani yale maneno matamu. So that's when you're talking of R&B. Yeah. Haya.
Pole hapa. Mm-hmm. Tunapata kuelimishwa kweli. Sijui kama watari umepata kuelimishwa kabisa. Nimeelimishwa kabisa. Mimi wajua tena Afrobeats. Wajua R&B. Mimi nilikuwa najua R&B ni R&B tu. Sikujua kwamba it is split into two things. No, I understand. For her, during the 90s, sasa unajua ni rice and beans, but it's okay. Jamani Mungu wangu, rice and beans tena. Awendi ubue tu akatoko utafika. Naona pia, kuna mwingine hapa anatuambia kwamba Brian uko juu, nimesikia naimba kikwetu kidogo, tamu kabisa. Yeah, this is one of your fans out there. So how is the reception out there, being that you're a unique person in the industry? How is your reception kule nje maybe? Actually, watu wamechukulia vizuri. Being a kuja industry na style ingine maybe. Yeah. Of which tunaona wengi wanafanya hizi tunaita jipuka, genge. Yeah, so watu wamechukulia vizuri. Sana sana Afrobeat. Watu wamependa sana. Afrobeat, definitely. Yeah. It's actually a lovely thing. Sababu ni kitu ambao kidogo tumepokonywa. Tutasema tumepokonywa. It's not common with everyone. Yeah. Some people are afraid to take it. Mm-hmm. Because they associate it with it being hard. Wanaona ni kana kwamba ni ngumu, labda hawaiwezi. Wanaona kama lyrics hazitaingia. Kwa hivyo you doing an Afrobeat is actually something that is very, very much adorable. Sio kama mwenzangu Milia, unapenda Afrobeat ama wapenda. Wapenda gani? Mimi mwanzo ningependa kama tukimaliza hivi tukiendelea. Wacha tu vile tumeanza. Yeah. Pale sasa kwa ile nyimbo ya kwanza napenda tuzile beats. Mm-hmm. Vile zinavoelekea, zinavopiga ule mdundo. Mm-hmm. Tuelewe sasa ile ndo Afro beat. Yeah. Mm-hmm. Yeah. Kabisa. Naam, utakuna tuchapia basi mwisho wa nini? Wa majadiliano yetu. Hapa tukiendelea mimi na swali moja tu hapa kwako. Mm-hmm. Safari yako kimziki unajua haikosi changamoto. Yeah. Ama haikosi ipata shika hapa na pale ama panda shuka unajua ni kama gani hasa tu angalia you living where your person living with albinism, sivyo? Yeah. Kabisa. Mm-hmm. Hiyo safari unajua ni gani, tuambie, na changamoto nyingi sana. Changamoto haswa ndasema nini? Changamoto zenye ninazo maybe naweza sema ni zenye ziko general kimziki maybe. Zenye kila mtu wa kawaida anapitia. Kama sana sana fans. Airplay tuseme kidogo. Hizi za kawaida tu. Okay. Yeah. Amazing. Naona kuna mwingine anasema we want Brian to tell us how he began and how he made it. Sababu unajua kuna musicians wengine wajua Milia wakifika katikati wanakwama wanaacha taaluma hiyo muziki. Wanasarenda kabisa. So wewe ulianza, yani mwanzo tumejua ulianza lini vitu kama hivyo, lakini ulianza vipi na how were you able to make it? Who was that person mwenye labda alikupa helping hand? Tunataka tu kujua hapo katikati ya jinsi ulivyoanza na mali ambapo uko saa hizi, what was in between? Okay, nikianzia. Nakumbuka nikienda studio. Nikaambia producer nataka kufanya muziki. Hapo ndio nilikuwa nimemaliza form 4 sasa. Okay. Kufika pale studio, kuimba, sikuwa nimeenda, nimefanya training kidogo. Producer kaniambia, wewe afadhali ukalime. Yezani mziki. Jamani. Afadhali ukalime ama ufanye kitu ingine. Lakini mziki uwezani. Ilinishusha kidogo, lakini nikasema haidhuru. Nikasema lazima ni ngangane. So nikaenda kwa studio ingine, nikafanya my first song. Na ikachukuliwa vizuri. Then nikaanza sasa kujifundisha ile zile training za sauti sasa. Kenda vocal classes, kufunzwa kupanda sauti juu, yani kila kitu juu ya sauti. Kwa hivyo uku give up kabisa kwenye njia. Give up. Amazing. Yeah. Nice. Na mbasi, tukimalizia hapa. Naona kabla huyo tuchapia jamani, huyo tupatie. You was on our live show kwenye TBT. Mimi nina swali moja. Your best moment in your music career. Na vile vile, where you see yourself from now? Ni wapi? My best moment naweza sema ni kufanyiwa video ya hiyo song ambayo imekuwa ikicheza. Nilifanyiwa na mtu ambaye ni mkubwa, yani mtu sikutarajia kama nitawahi work na yeye. Anaitwa Dr. Eddie. Namshukuru sana. Amazing. Yeah. So that was my one of my
naweza sema highest moments. Aha, in your music career. Yeah, yeah. Aha. Wow. Then kutoka sai tutarajie mangapi? Kutoka sai tutarajie mangapi? Saizi niko na ma other songs. Mm-hmm. Kuna song ambayo nimefanya na Saint P the producer. Aha. Okay. So tunafanya video in a week's time. Mm-hmm. Pia itanguka very soon alafu utaileta hapa hapa. Utaileta hapa hapa. Na sisi tuisubiri. Kabisa na shukrani. Kwa nyama za bata nayo tukilaunch. Hata za mapaja tutazila hapa hapa. Kabisa. Wimbo ukitokea sasa huni wakati sasa tuchapue freestyle si ndio? Kabisa ndo hapo. Sije tusimame. Kabisa. Tusimame jamani. Mwenzangu mimi na uniache na dancing style zangu. Ago tenga buya abatama tindogoro. Ago tenga buya abatama tindogoro. Ago tenga buya. Umanyete pakangololo. Umenge musha yangu damu. Lativenta masaku. Wengine wana wibu. Tenda mamu, so make them know the way you wind it on the floor. Now wow, my sister, you go make me go low. Oh, oh, I go tenga buya. The way you hold me, the way you wind it, girl, you so good. Yeah, the way you hold me, the way you wind it, girl, you so good. Allez bougez le tenga buya. Eh, allez bougez le. Allez bougez le, bougez le. Allez topele. Allez topele, topele. Allez bougez le. Allez bougez le, bougez le. Allez topele. Allez topele, topele. Yeah. Oh, you have an amazing voice. Thank you. Thank you. What is that the line before we just disappear? Inamaanisha nini? In the chorus, I'm saying, ana dance vizuri, amebeba, yani amekuwa blessed na. Yamani, what are you? Stakabadhi, ya. Ebu smile, sasa. Ebu smile, sasa. Na, mshukuru sana. Kwenye uzinduzi wa next, tuna kusubiri hapa na fujo. Hapa, hapa. Akina ukuje na dancing styles, tuliishiwa kidogo. Mini, nilifunza kabisa. Thank you so much, Brad. Nashukuru sana. You're welcome again. Keep it ale dujele, hey. Ale dujele, dujele. Kama tunora. Sende mali, pezi mtazamaji.